Uko sure kuna hakuna mtu? Hamna mtu, si mashaka. Sure kabisa? Ah, mimi hujua masaa bwanangu kutoka na mmoja. Wewe unaogopa kushikwa? Ah, sawa. Eh. Paka akiondoka panya utawala. Dakika moja tu. Sawa. Sawa. Ndio kuna shanga. Fanyaje? So kumbe unakula bidii wenyewe hapa, si ndio? Acha kuongea mimi, fanyaje? Mke wa mtu sumu mzee. Siongee sana mko, sawa? Siongee sana, fanya hivi. That's all it. That's all it. Kulage. Ni pesa ngapi unipatia? 120 kulage pesa. 150 bro, unaona kulage, kulage pesa. Ona, unaenda kusikia utamu alafu alafu unipatia 150. Kulage pesa bro. What? Ah, nacheza kama mimi. Oh. Joy, joy. Lazima itabia ikome hapa. Yabuto. Nilikwambia aje? Mimi ni TV. Hata mimi ni TV. Mimi ni VR, mimi ni VR bwana. Eh? Imagine wako ndani. Yeye saa hii ndio ameingia bibi yako saa hii. Bibi yako ameng'ara. Amevaa vile havangi. Na amevaa kama anampeleka Valentine. Imagine. This man. Sawa. I don't want peace. Ah! I want problems always. Moments later. I'm telling you, look at my face, like I could have killed a lot of people.